Elimika na Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo mtazamaji wa Mahasin TV popote pale ulipo. Karibu katika kapu la habari. Mimi ni Hilal Sefu Riyami ndio kusomea habari za kitaifa. Na katika habari za kimataifa utakuwa naye Saadi Suleiman. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Iringa wakabidhiwa bajaji ya thamani ya shilingi milioni 10.5 kutoka kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wapiga kura wapya 643,420 mkoani Dar es Salaam kuandikishwa kupitia zoezi la uboreshaji wa daftari la wapiga kura lililoanza Jumatatu ya wiki hii. Katika habari za kimataifa, serikali ya DRC na waasi wa M23 waketi kwenye meza ya mazungumzo ya amani Jumatano hii nchini Angola. Na mkapu la habari linaanzia ni Iringa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekabidhi bajaji yenye thamani ya shilingi milioni 10.5 kwa Baraza Kuu la Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Iringa ili kuwasaidia katika majukumu ya jumuiya hiyo. Ramadhani Yahya anatuarifu zaidi. Akimwakilisha Mheshimiwa Rais Samia, mkuu wa wilaya ya Iringa ndugu Kheri James amesema kuwa rais ameamua kuwasaidia bajaji hiyo kutokana na ombi waliloliwasilisha kwake. Baada ya tafakuri ya kina juu ya maombi hayo, sisi kama serikali tuliona ipo haja ya kuwaunga mkono wakina mama hawa kwa sababu wilaya ya Iringa inayo changamoto kubwa sana ya malezi, na hivyo tulitamani kama wakina mama hawa wameamua kuunga mkono jitihada za serikali katika kusimamia malezi na maadili ya jamii, basi tusiwavunje moyo, lazima tuwaunge mkono ili jitihada za serikali na jitihada za wakina mama wa Kiislamu ziweze kusaidia kuwa na jamii yenye maadili bora na malezi bora ya mfano katika jamii yetu. Kwa hiyo jitihada ya ofisi yetu ilifanya mawasiliano na mama mwenye huruma, upendo. Kwa Mheshimiwa Rais aliamua kuunga mkono juhudi za wanawake wa Kiislamu wa wilaya ya Iringa kwa kuwaunga mkono juu ya maombi yao ya kupata kitega uchumi ambacho kitasaidia kupata kipato kwa ajili ya taasisi, lakini pia kupata usafiri kwa ajili ya shughuli zao. Mkuu wa wilaya amelitaka baraza hilo kukitumia chombo hicho katika malengo waliyokusudia, ikiwemo kuwatembelea watoto yatima na harakati nyingine za kidini. Tayari tumepokea bajaji yenye thamani ya shilingi milioni 10.5. Bajaji hii ambayo leo tutaikabidhi kwa ajili ya wakina mama hawa, jumuiya ya wakina mama wa Kiislamu wa wilaya ya Iringa, ili kazi yao ya kuwahudumia watoto wenye mahitaji maalum, kazi yao ya kuwahudumia wanawake wenzao wenye mahitaji maalum, na kazi yao ya kujenga taasisi kwa maslahi na ustawi wa jamii iendelee kufanyika vizuri na kwa viwango vinavyotarajiwa. Tunatamani tuone kwa kupata chombo hiki muweze kufika mbali kule ambako mlikuwa muweze kufika bila usafiri. Lakini pia kwa kupata chombo hiki mpate mapato yatakayowasaidia kuwahudumia hawa watoto yatima na hawa wenye uhitaji ambao mmekuwa mkiwasaidia kwa tabu na kwa kujichangisha. Kwa upande wake, Sheikh wilaya ya Iringa wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA amemshukuru Rais Samia sambamba na mkuu wa wilaya kwa kutambua mchango wa viongozi wa dini na kulipa umuhimu mkubwa jambo hilo. Na hii ni kwa sababu ya dhamira nzuri aliyonayo katika kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Akaona hawa kina mama ambao wameomba kupatiwa chombo cha usafiri kitawarahisishia wao katika kuwatumikia, na hasa wale watoto wasiokuwa na uwezo. Aidha, mwenyekiti wa Baraza Kuu la Wanawake wa Kiislamu Manispaa ametoa pongezi nyingi kwa mkuu wa wilaya kwa kuwapelekea maombi yao kwa Mheshimiwa Rais na kufanikisha upatikanaji wa bajaji hiyo, huku mlezi wa baraza hilo Ustadhi Mudathir Isa Yoyote amempongeza Dr. Samia kwa kuwakumbuka wakina mama wa Iringa. Sisi ni Baraza Kuu la Wanawake wa Kiislamu Tanzania ndani ya Manispaa Iringa, na kazi zinazozifanya kashazieleza mlezi wetu. Alhamdulillah, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kasikia kilio chetu. Tunasema shukrani za kipekee
na za juu zimwendee mama yetu mpendwa wetu, Mheshimiwa Rais wetu. Mwenyezi Mungu amkinge na kila shari. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na azidi kumpa hekima na busara kulipeka gurudumu hili mbele. Mtu atakayeandaa kikundi kwa ajili ya kufanya jambo fulani la kheri, ujira wake ni mithili ya wale waliofanya jambo la kheri. Kwa tunaamini ujira ambao utapatikana katika dawa kupitia chombo hichi cha bajaji, kupitia kipato chake, ule ujira na thawabu na kazi zitakazofanya watazipata hao kina mama zitakwenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ramadhani Yahya, Mahasin TV, Iringa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa wadau wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini watoe mafunzo yanayozingatia mahitaji halisi ya soko la ajira. Ametoa wito huo wakati akihutubia katika maadhimisho ya miaka 30 ya uanzishwaji wa mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA yaliyofanyika katika kituo cha kimataifa cha mikutano Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Amesema katika zama hizi zenye kasi ya maendeleo ya teknolojia ni muhimu kwa VETA kuendelea kujiimarisha kukabiliana na mabadiliko ya teknolojia duniani. Mahitaji ya soko la ajira tunayajua kwa kufanya tafiti za mara kwa mara kwa ushirikiano kati ya serikali, sekta binafsi na mashirika ya kimataifa. Katika zama hizi zenye kasi ya maendeleo ya teknolojia ni muhimu sana kwa VETA kuendelea kujiimarisha kukabiliana na mabadiliko ya teknolojia. Hakikisheni mnatoa mafunzo ya ufundi stadi yanayoendana na mabadiliko ya teknolojia na kuhakikisha kwamba mafunzo hayo yanayojumuisha ujuzi wa teknolojia ya kisasa kuwa zinachochea uzalishaji wenye tija. Aidha, Waziri Mkuu ameiagiza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Viwanda na Biashara kuhakikisha ujenzi wa vyuo 65 vya ufundi unakamilika haraka. Hakikisheni vyuo vya ufundi 65 vinavyoendelea kujengwa na serikali vinakamilika haraka ili kuongeza fursa za mafunzo katika wilaya kwa vijana wetu ili waweze kupata ufundi mapema iwezekanavyo. Wazazi na vijana kwa ujumla, tumieni fursa ya mafunzo ya ufundi stadi zilizopo nchini kupitia vyuo vilivyojengwa kwenye mikoa na wilaya yetu, kuwapeleka vijana kupata ujuzi utakaowezesha kujishughulisha na kujipatia kipato kutokana na shughuli kutokana na ufundi aliojifunza kwenye vyuo vyetu. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa VETA CPA Anthony Kasore amesema taasisi hiyo imejizatiti katika kuboresha mafunzo na kwamba wataendelea kutoa ujuzi ili kuhakikisha taifa linakuwa na watu wenye ujuzi. Na malengo yetu ni sasa ni kuimarisha zaidi upatikanaji wa mafunzo kwa vijana na watu wazima, kukuza ubunifu na teknolojia na kuhakikisha elimu ya ufundi stadi inakuwa ni nguzo ya maendeleo ya viwanda na uchumi wa nchi yetu. VETA inalenga kuwa kitovu cha ubunifu chenye uwezo wa kulea vipaji na kuibua wabunifu watakaosaidia kuleta suluhisho kwa changamoto za jamii. Pamoja na yote yaliyoelezwa, idadi ya watu waliosoma na idadi ya vyuo, bado serikali inatoa ruzuku kubwa sana katika utoaji wa elimu ya VETA. Kwa mfano, ukienda kusoma VETA, unalala bwenini, unakula mle mle na unasoma, ada yake ni shilingi 120,000. Ukiwa unafanya day, unalala nyumbani, unaenda chuoni, ada yake ni shilingi 60,000. Kwa kweli ukiangalia gharama za uendeshaji na ada inayolipwa, ruzuku ya serikali ni kubwa sana. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inataraji kuandikisha wapiga kura wapya 643,420 mkoani Dar es Salaam, ambapo jumla ya vituo 1757 vinatumika kwenye uboreshaji kwa mwaka huu, ikiwa ni ongezeko la vituo 96 katika vituo 1661 vilivyotumika kwenye uboreshaji mwaka 2019-2020. Wapiga kura hao wapya wanataraji kuandikishwa kupitia zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura lililoanza Jumatatu hii Machi 17, 2025 hadi Jumapili ya Machi 23, 2025. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufani Jacobs Mwambegele, baada ya kutembelea baadhi ya vituo, amewahimiza wananchi kuendelea kujitokeza kuboresha taarifa zao au kujiandikisha upya.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Sasa tuko kwenye awamu ya 13 ambayo ndio awamu ya mwisho. Na maana tuko kwenye mzunguko wa 13 ambao ndio mzunguko wa mwisho. Tayari tumesha fanya uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura katika mikoa yote ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Hii mzunguko wa 13 inahusu mkoa wa Dar es Salaam. Kufuatia mwitikio mkubwa wa wananchi, Jaji Mwambegele ameshauri wananchi kujitokeza katika siku hizi za mwanzo ili kuepusha msongamano kwa siku za mwisho mwa zoezi. Tuna kawaida, wengine wana kawaida kujitokeza kuja kuandikisha au kuboresha taarifa zao mwisho, na wasihi waje siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ili siku hizo zitoshe. Mtu huwezi kujua kwamba una dharura gani siku zitakapokuwa zinaisha. Kwa hiyo na wasihi wale wanaostahili wajitokeze mapema kuja kuboresha taarifa zao. Baada ya uandikishaji, mkoa wa Dar es Salaam unatarajiwa kuwa na wapiga kura 471,337, idadi ambayo inaweza kuongezeka. Tukielekea mkoani Katavi, serikali ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi imeeleza kuridhishwa kwake na maendeleo yaliyofikiwa katika ujenzi wa shule mpya sekondari ya Kamsenga inayojengwa katika kijiji cha Katobo kwa gharama ya shilingi milioni 600. Hii hapa ni taarifa yake Idi Mumba. Ujenzi wa shule hiyo umefikia katika hatua nzuri na unatarajiwa kukamilika ifikapo mwishoni mwa mwezi wa 5 mwaka huu 2025. Vyumba viwili na ofisi pale wapo wanakaua. Alafu vyumba viwili vipo hatua ya jamvi. Ndio wanaanza kupandisha ukuta. Lakini pia tuna majengo mengine kama vile maabara ya kemia na biology, tutapandisha ukuta. Maktaba ipo hatua ya lenta. Jengo lingine ni jengo la tehama na lenyewe lipo hatua ya lenta. Vyoo na vyenyewe tupo hatua ya finish. Tuna matundu 8. Matundu 4 ya wasichana, matundu 4 ya wavulana. Kukamilika kwa ujenzi wa shule hiyo kutasaidia wanafunzi wa eneo hilo na vijiji jirani kupata elimu karibu na maeneo yao, tofauti na ilivyo hivi sasa ambapo wanatembea umbali mrefu kwenda katika shule ya sekondari Mpanda Ndogo. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuleta fedha ambazo zinaendeleza ujenzi wa hapa, ambao utapunguzia wanafunzi adha ya kutembea mwendo mrefu katika masomo. Katika hapa ujenzi, madarasa yanaendelea na tunatarajia kufikia mwezi wa 5 mwishoni shughuli zote zilikuwa zimekamilika. Wanafunzi wanaanza kuingia mwezi wa 4 ambao wanasoma shule sekondari Mpanda Ndogo. Wapunguzile mwendo ambao walikuwa wanatembea muda mrefu, tayari shule itakuwa tayari na walimu wako tayari kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanafunzi. Mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu ameagiza wakandarasi kuongeza kasi ya ujenzi wa shule hiyo. Sasa wito wetu kwa wananchi wenye watoto wanaotazamiwa kuja kusoma hapa, anze kuandaa. Lakini kwa mkurugenzi tuelekeze yafuatayo: moja, asimamie kikamilifu uletwaji wa vifaa. Wazabuni wetu ambao wamepata zabuni ya kusambaza vifaa hapa watuletee, mfano simenti hapa imeisha. Lakini pia marumaru hazipo. Lakini kuna kazi ambazo zinahitaji simenti na marumaru ili ziweze kuendelea. Tunatamani kuona mradi huu unaisha kwa wakati ifikapo tarehe 30 ya mwezi wa 3. Nje ya hapo tutakuwa tumechelewesha sana wanafunzi wetu kusoma hapa. Nimekuwepo na imani kwamba watoto sasa watatoka nyanja waliopo ya kutopendelea na masomo yao, ndio zao watazikamilisha kwa wakati kulingana na mazingira tuliyokuwa nayo na umbali wa sekondari. Kwa hiyo ndivyo naendelea kuishukuru serikali na Mama Samia aendelee kutuongezea juhudi na maendeleo na miradi mingine ikamilike kwa wakati. Umeme ufike kwa wakati, maji yafike kwa wakati, ndio huduma ya jamii. Nafikiri itasaidia kwa huduma ya watoto wetu wa taifa la kesho. Kutoka mkoani Katavi, naitwa Idi Mumba. Katika kuimarisha mashirikiano, mshikamano na mapenzi baina yao, wanafunzi Waislamu wa vyuo mbalimbali mkoani Morogoro wamejumuika katika iftari ya pamoja iliyoandaliwa na serikali ya Jumuiya ya Wanafunzi
wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro MUMSO. Ramadhan Idi Limo anaarifu zaidi. Tukio hilo limefanyika katika Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro MUM, likiwaleta pamoja wanafunzi kutoka vyuo tofauti ndani ya mkoa wa Morogoro kwa lengo la kuimarisha mshikamano na ushirikiano miongoni mwao, kama anavyobainisha Rais wa Serikali ya Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro MUMSO Adam Hamisi Kimai. Lengo la iftari hii ni kujumuika pamoja na vijana wenzetu wa vyuo vikuu na vyuo vya kati na viongozi wetu wa ndani ya nchi katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama sehemu ya kujali na kuthamini ibada hii tukufu ya mfungo inayowahusu Waislamu duniani kote. Pamoja na hayo, ndugu mgeni rasmi, iftari hii ina lengo la kuombea dua viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima amesema anapenda kuona vijana wa vyuo vikuu wanajumuika kwa pamoja katika matukio mbalimbali. Kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa na sisi wote tutakuwa bega kwa bega na nyinyi katika matukio mengine mengi ambayo yanataka kuashiria umoja na mshikamano baina ya vijana na wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati na vijana wa makundi mengine katika maisha yenu na katika kuboresha mikakati yenu na malengo yenu kwa ajili ya siku zijazo kwa manufaa wa mustakabali wa taifa letu. Lazima Muislamu tambue kwamba upo katika wakati gani? Upo katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ni nini? Ramadhani ni mwezi ambao Allah tabaraka wa taala kaufaradhisha kwa Muislamu kufunga. Na wala hiyo Ramadhani isiende ikaja kawa kwako wewe ni kero. Kwa sababu wako watu mpaka sasa wanafunga lakini imekuwa ni kero kwa watu wengine. Hutakiwi kuishi katika mazingira kama hayo. Akizungumza katika hafla hiyo, naibu waziri wa fedha Mheshimiwa Hamadi Chande ambaye ni mgeni rasmi ameeleza kuwa serikali inaendelea kutekeleza sera zake na mikakati mbalimbali ikiwemo mikopo kuhakikisha vijana wanapata elimu bora na fursa za maendeleo. Ndio maana leo zaidi ya wanafunzi 850,000 wanapata mkopo. Na haijawahi kutokea mtu wa diploma eti anapewa mkopo na yeye. Awamu hii ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si tumeona. Nitoe wito kwa wanachuo. Wanachuo ninyi mna sauti kubwa. Pazeni sauti zenu katika kuyasema mema yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais. Niwapongeze sana MUM. Mwenyezi Mungu awabariki, kwani wameweza kuwafuturisha watu wote mkoa mzima, hata kama sio Morogoro nzima, bali wamechukua baadhi ya watu wanaojiweza na wasiojiweza wameweza kushiriki katika kufuturu kwa pamoja. Nikiripoti kutokea mkoani Morogoro, Ramadhan Idi Limo wa Mahasin TV. Kisiwani Unguja, mrajisi wa taasisi zisizo za kiserikali Zanzibar Ahmed Hamisi Khalid amesema jamii kwa kushirikiana na jeshi la polisi wana wajibu mkubwa wa kuwanusuru watoto kutojiingiza katika vitendo vya kihalifu na kuwakinga kutokufanyiwa vitendo vibaya. Rajab Shaban Matuga anatupasha zaidi. Akifungua mafunzo ya awamu ya 3 ya usalama wetu kwanza kwa askari polisi na vikundi vya ulinzi shirikishi, amesema bado kuna changamoto kubwa ya jamii kutoripoti kesi za udhalilishaji na kuzisuluhisha kesi hizo ndani ya familia. Sasa hapa nitoe wito kwa SOS kuangalia uanzishaji wa mradi, ama hata mradi huu tunaweza kuongezea component ya reporting system, kwamba shule zetu 149 ambazo zinakwenda kuingia katika utekelezaji wa mradi huu ziwe na uwezo pia ya kuandaliwa mfumo wa kuweza kuripoti matendo mbalimbali haya uhalifu yakiwemo pia ya udhalilishaji, ili kusaidia sasa kabla kesi zile hazijafika nyumbani watu wakaweka busati wakaanza kukubaliana huko, lakini itakuwa tayari tumeshazinasa kwa sababu zimeripotiwa kwenye mfumo. Jeshi la polisi litachukua juhudi zake na kuchukua hatua. Moja ya mafanikio yaliyopatikana kupitia mradi wa usalama wetu kwanza ni pamoja na kuibua kesi za udhalilishaji ambazo hazikuwa zimeripotiwa vituoni, pamoja na kufanikiwa kuwarudisha shuleni watoto 299. Lengo ni kutengeneza wale watoto wakuwe katika maadili mazuri. Tunaamini kwamba mtoto, kile kizazi tukitengeneza
kikiwa katika maadili mazuri, wanapokuja kuwa watu wazima, ina maana kwamba watakuwa ni mabalozi wazuri katika zima nzima ya jeshi la polisi ya kuzuia na kupambana na uhalifu. Kwa hiyo tunashirikiana na wazazi, walimu na jamii katika kuwafundisha watoto aina mbalimbali za uhalifu ambazo zinaweza kuwa ni hatarishi kwao, ambazo wanatendewa na ambazo tunahisi kwamba wanaweza kutendewa kulingana na mazingira yaliyopo, ili wanapozitambua iwe ni rahisi kuziripoti. Kwa upande wake, mratibu wa malezi mbadala ya watoto kutoka shirika la SOS Ali Yusuf Khamis amesema shirika hilo lipo katika mabadiliko makubwa ili kuimarisha malezi katika familia. Tunatoka katika malezi ya watoto katika vijiji na lengo letu kubwa ni kuwakutia watoto wengi zaidi, ambapo tunakwenda katika mradi wa kuimarisha familia. Mradi huu unafanyika kwa muda sasa, lakini transformation yetu kubwa ni kufanya kazi na taasisi ikiwemo jeshi la polisi, ambayo tumeona opportunity kufanya nao kazi wao, tunaweza kufikia wadau wengi zaidi. Mafunzo hayo ya siku 5 ya usalama wetu kwanza yameandaliwa na shirika la SOS, yakijumuisha askari polisi 30 kutoka mikoa mitatu ya Unguja na vikundi viwili vya ushirikishwaji jamii. Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja ndio kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Mahasin TV, channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa. Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Karibu tena mtazamaji wa Mahasin TV, na sasa ni wasaa kuangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Saadi Suleiman. Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na kundi la M23 wamethibitisha kuhudhuria mazungumzo ya amani yanayotarajiwa kufanyika Machi 19 nchini Angola na yanayolenga kumaliza mzozo wa mashariki mwa Kongo. Msemaji wa Rais Felix Tshisekedi wa Kongo China Salama na msemaji wa kundi la M23 Lawrence Kanyoka wamesema wajumbe wa pande hizo mbili wametumwa mjini Luanda tayari kushiriki mazungumzo hayo ya moja kwa moja. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot ametoa wito wa usitishaji mapigano huko Kongo. Kwa sasa ni lazima usitishaji mapigano uanzishwe mara moja ili Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, makundi ya waasi na Rwanda wafanye mazungumzo kuelekea amani ya haki na kudumu katika ukanda huo. Mazungumzo ya amani kati ya Kongo na Rwanda yalivunjika bila kutarajiwa mwezi Disemba mwaka jana baada ya Rwanda kuweka sharti la kufanyika mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Kongo na waasi hawa M23 ambao inadaiwa wanaungwa mkono na Rwanda, jambo ambalo lilitupiliwa mbali na serikali ya Kongo. Wakati huo huo, Rwanda imetangaza kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na Ubelgiji, ikisema taifa hilo la Ulaya limekuwa likidhoofisha nchi hiyo wakati mzozo ukiendelea mashariki mwa Kongo.
Ubelgiji nayo imetangaza kuwafurusha wanadiplomasia wa Rwanda, huku waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Maxime Prevost akitaja kusikitishwa na uamuzi huu wa Rwanda, akisema hauna uwiano na inaonyesha kuwa nchi hiyo haipendelee kushiriki kwenye mazungumzo. Kwingineko, mkutano wa wafadhili wa Syria umefanyika mjini Brussels, Ubelgiji, ukilenga kuisaidia nchi hiyo kujikwamua baada ya kuangushwa utawala wa Rais Bashar al-Assad Desemba mwaka jana. Ujerumani imeahidi kutoa nyongeza ya msaada wa euro milioni 300, huku Uingereza ikiahidi kutoa dola milioni 200 ili kuisaidia Syria kupunguza athari za vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoikumba nchi hiyo kwa miaka kadhaa. Fedha hizo zitasaidia kwenye utoaji wa misaada ya kibinadamu, elimu, mashirika ya kiraia na kusaidia wakimbizi wa Syria na jamii zinazowahifadhi katika mataifa ya Jordan, Lebanon, Iraq na Uturuki. Akizungumza kwenye mkutano huo, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amelaani vurugu za hivi karibuni katika jimbo la pwani la Latakia na kuitaka serikali ya mpito ya Syria kufanya uchunguzi. Na tuzitamatishe habari za kimataifa. Rais wa Marekani Donald Trump amesema vipengele vingi vya makubaliano ya mwisho kuhusu Ukraine vimekubaliwa, ila bado kuna mingi mingine. Trump amesema haya kuelekea mazungumzo yake kwa njia ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu kuvimaliza vita vya Ukraine. Katika ujumbe alioandika kwenye mtandao wa kijamii, Trump amesema anayesubiri kwa hamu mazungumzo yake na Putin. Ikulu ya Kremlin hapo Machi 17 ilithibitisha kwamba Putin atazungumza na rais huyo wa Marekani Machi 18. Trump amesema ardhi na viwanda vya umeme ni mambo yanayozingatiwa katika mazungumzo ya kufikishwa mwisho vita hivyo. Saadi Suleiman, Mahasin TV. Shukran Saadi Suleiman kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Iringa wakabidhiwa bajaji ya thamani ya shilingi milioni 10.5 kutoka kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wapiga kura wapya 643,420 mkoani Dar es Salaam kuandikishwa kupitia zoezi la uboreshaji wa daftari la wapiga kura lililoanza Jumatatu ya wiki hii. Katika habari za kimataifa, serikali ya DRC na waasi wa M23 waketi kwenye meza ya mazungumzo ya amani Jumatano hii nchini Angola. Na kufikia hapo ndo tunahitimisha kapu la habari. Inshallah para majali wake Maulana. Ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi Hilal Sefuria nilikusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa na Saadi Suleiman. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Billahi taufik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa Ramadhani mubarak. Asante na kwaheri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.